Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na naibu wako viongozi mlioko hapa ndugu waislamu na dada zetu waislamu assalamu alaikum mimi ni mwaliko hapa hivi leo manake hafla hii imeandaliwa na rais wetu kwa niaba ya ndugu zetu waislamu rais hii kanzu nimevaa tu lakini usifikiri pengine pia mimi ni muislamu la hasha ni vile tu waislamu ni rafiki zangu tena wa dhati ndio maana wakati wa hafla kama hizi hupenda kujumuika nao nakumbuka nilipokuwa shule ya upili kule Kikuyu wakati wa Ramadan nilikuwa nikienda kwa dining hall nafukuzwa ilibidi nilete ushahidi kwamba mimi si muislamu ili nipate chakula. Kwa hivyo nimeishi na ndugu zangu waislamu mpaka imefika pahali wanga najumuishwa katika kundi lile la ndugu zetu waislamu. Rais langu pia mimi ni kukupatia kongole kwa kuandaa hafla hii wakati wa mwezi huu mtukufu wa Ramadan. Hususan katika zile siku kumi za mwisho ambao ndo muhimu zaidi. Kwa hivyo nataka nijumuike na wale ambao wametangulia kupeana shukrani zao kwa kuandalia iftari, kuleta ndugu zetu hapa pamoja ili kula chakula cha iftar pamoja. Kama vile watu wanazungumza ni kwamba rais wetu ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Ni mcha Mungu na tena habagui dini yoyote. Tangu alipochukua hatamu ya uongozi ukiangalia pale Kenya ilipokuwa na ndani ya mwaka mmoja pale Kenya imefika kusema kweli utaona ni mkono wa Mwenyezi Mungu tumetoka pabaya wengi watasema kwamba ni vichwa vyetu kama viongozi ndio tumefanya tukafika pale tulipofika lakini kitu ama siri kubwa ambayo imesababisha mabadiliko haya mazuri katika nchi hii ni kwamba tuna rais ambaye anajali ni mcha Mungu na tunakuombea rais uendelee hivyo hivyo manake naambiwa kwamba ile siku ya kwanza ulipoingia hapa ikulu cha kwanza ulifanya ni kufagia pombe zote na kuzitupa kule nje na kusafisha ikulu na unaona ile baraka ambayo inakuja kwa nchi yetu kama vile wahenga husema ni kwamba binadamu yake ni mipango lakini mipango kutekelezwa kikamilifu ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu rais wetu ana mipango kabambe ya nchi hii lakini bila kuiweka mipango ile katika mikono ya Mwenyezi Mungu kutekeleza itakuwa ni haba kwa hivyo ndugu zangu waislamu katika siku hizi 10 ambazo zimebaki wakati mnapiga magoti wakati mnamuomba Maulana Hiruaza ambaye rais wetu saa zote anaita the plan amosahi anaitekeleza muipelekeni mbele ya Mwenyezi Mungu ili mipango hii ambayo rais wetu ako nayo itekelezwe kwa sababu Mwenyezi Mungu ameikubali na ikitekelezwa bila shaka kila Mkenya kila kona ya nchi itaona faida ya utekelezaji wa ile plan ambayo rais wetu yuko nayo. Kwa hivyo yangu ni hayo ni kuregesha tu shukrani zangu za dhati kwa rais wetu na uendelee kwa moyo mkunjufu kama huu wa kushika mikono dini zote uwe bega la kuegemea kwa dini zote manake wewe ndo baba wa nchi hii. Waziri, nafikiri huko enda mbali manake nimesema kwamba sitakuwa mrefu maneno karibu. Asante.